kwa mimi nataka kurudi soko. Alafu nasikia vitu zingine ati kuna kaswende, kuna gonorrhoea. Hey! Ati? Ati kuna kaswende na gonorrhoea. Hai. Bro. Life ni ngumu. Hai. Mimi sielewi. Yaani unamaanisha maisha kuwa ngumu aje? Eh? Una mimi nimeshakwambia life ni ngumu bana. Imagine mimi nimeshaoga. Nimeachana bibi. Sasa mimi nataka kurudi soko. Alafu nasikia vitu zingine ati kuna kaswende, kuna gonorrhoea. Sasa ni maisha gani hiyo? Ati maisha ni ngumu. Kivipi? Hey bro, acha chocha. Hai. Upige passport. Hiyo si kuoga nurudi soko. Hapo takuna chafua soko bana. Mlangu ikapu tuwe nituoge. Bafu ni moja tu tunaenda tunaoga kutu. Bora tunungare na turudi soko. Na kuambia mademo ora na tutanga viatu. Wataingia box yetu. Alafu nasikia vitu zingine. Ati kuna kaswende. Kuna gonorrhoea. Sasa ni maisha gani hiyo? Hai. Ati kuna kaswende. Na gonorrhoea. Na hata vya mili kwa natania niosha bwana nioge niende soko bwana. Hai, atuwe survive na hiyo life. Tutajua njia. Hata kama si kuoga bado tutakuwa tunapiga passport. Tunaona aje?